ya Power inatangaza zabuni kwa kampuni zitakazojenga muundo msingi wa huduma za magari ya kielektroniki kote nchini, huku ikipania kunufaika na biashara ya magari yanayotumia umeme. Mfumo huo sharti uwe na muundo msingi wa kuongeza nguvu magari hayo katika mazingira ya nyumbani, kibiashara na pia katika maeneo ya umma. Mpango wa usimamizi na kutoza ada ili kuwezesha wamiliki wa magari yanayotumia umeme kuyaendesha bila matatizo na pia kutathmini huduma zao. Utumizi wa magari yanayotumia umeme unazidi kuvutia wengi kwenye barabara za humu nchini, huku ulimwengu ukishinikiza utumizi wa kawi safi ili kupambana na ongezeko la hali ya joto duniani. Kenya inajivunia takriban magari 350 yanayotumia umeme kati ya magari milioni 2.2 yaliyosajiliwa kote duniani. Magari yanayotumia umeme yanaaminika kuwa salama kwa mazingira kwa vile hayatoi moshi wa uchafuzi, mbali na kusaidia kuondoa hali ya kutegemea mafuta ambayo uagizaji wake unachukua 40% ya pato la kigeni la taifa. Kutokana na hali hiyo, kampuni ya Kenya Power inapania kuanzisha huduma za e-mobility kote nchini na tayari imetangaza zabuni za ujenzi wa vituo vya kuongeza nguvu magari yanayotumia umeme. Kenya Power inasema ina nguvu za kusambaza umeme ambao unahitajika kuongezea nguvu magari na pikipiki zinazotumia umeme, hususan nyakati za masaa yasiyokuwa na shughuli nyingi kote nchini. Maafisa wa kampuni hiyo wanaamini Kenya ina umeme wa kutosheleza mfumo mzima wa huduma za magari yanayotumia umeme, ukiwemo umeme ambao unahitajika kwenye vituo vya kuongeza nguvu magari hayo katika mazingira ya nyumbani na pia ya kikazi. Kenya Power inapania kuwa mshirika mkuu katika biashara ya magari yanayotumia umeme kwa kuchochea mahitaji ya kawi na kuongeza pato linalotokana na sekta hiyo. Kampuni hiyo inakadiria kwamba angalau shilingi milioni 120 zitapatikana kila siku kutoka kwa vituo vya kuongeza nguvu magari yatakayotumika katika huduma za abiria. Kampuni zilizoorodheshwa zitapitia utaratibu wa awamu mbili, ya kwanza ikiwa ni dhihirisho la mpango yao na pili awamu ya utekelezaji.